sawa. Si wewe. Hebu kwanza muhagi basi. Si ndio? Ai, umpeka. Team. Si ndio. Bwana. I love this. Si ndio. Madam umemsamehea? Ah, I. Umemsamehea kabisa. Yeah. Nakuuliza mbona niachia poison? Guys. Unaniachia poison? Nisijawahi kuwekea. Anaambiwa hapa na mtu wa safe babe. Akamwambia, sikiza, akamwambia, sikiza, akamwambia, let us tutameet Sunday. Kaa huko. Kwa sababu anarudi next week. Nita make sure nime fix myself. Tupatane Sunday, we talk. Akamwambia hapana. Hiyo ndio itamumaliza haraka. We. Yaani kuja hapa tusibishane. Unasikia? Kuja hapa. Babe, si uliniambia hadi gari hatakagi uendeshe. Huyo mtu inafaa umuwe tubaki na wewe tujienjoy. Simama hapa. Upeleke hadi Mombasa. Ni bwana naona ni kama tumefika. Ni pale huko eh? Ni kuonesha pande gani? Nasema huko. Huko eh? Sawa. Kuja direct. Huko eh? Ni kama huko. Mbaya kujificha. Sahi. Kaa hapo chini. Fanya kazi yako. Haya. Fanya kazi. Champe. Usinishikie mtoto tafadhali. Ujue uko kwangu. Ujue uko kwangu. Ujue uko kwangu. Wewe usishike hivyo mama. My friend. Tu acha kumsukuma. Nitokeni. Hivyo champe, watoke. Acha nikujaibisha kwa prot. Na usinishikie mtoto wangu. Kuna mtu anamshika. Mtoke hivyo. Kuna mtu anamshika. Nipeleke pole pole. Twende. Nipeleke pole pole. Twende. Twendeni. Champi. Walete bio. Hayo kwa mtoto kuna mama yako Karen. Usinishikie mtoto. Twende. Usinishikie mtoto. Usinishike hata nitoke. Nimesema usinishikie mtoto. Kuja twende. Twendeni. Hello. Twende. Karieni. Bro, we are recording, eh? We speak out. Naitwa Senior Dave. Yeah. Tuheshimiane. Waingie huko nyuma. Waingie nyuma. What is this? Aminyamaze, sawa? Taki mambo mingi. Mzee. Hey. Tuende. Kucha wataogea bere. Hey. Director, ingia tuende. Before tujue nataka kujua what is happening here. Unataka kupanga kale anaja kuambia? Mimi sijui anything at all. Karia. Hiyo mali yenye ulichukua hiyo ndio tunataka. Kwani mnataka ndio tushinde kitu moja? Mnataka tushinde kitu moja hapa. Keti chini. Si mmesema mnaenda kuita huyo mwanamke. Keti chini. Tumesema huyo mwanamke. Si yakuja. Si yakuja. Hata ni mmoja. Si yakuja. Nataka kuitiwa. Si yakuja hapa ndio namngoja. Tuongee ukweli, tuongee na fact mzee. Ama ni aje leka. Kwa sababu tunakaa hapa tunakombana sisi wenyewe na hakuna kitu tunafanya. Asa wenyewe. Simuharakishe bana, mimi nataka kuishia. Nataka nimalizie maneno, sitaki. Na unaanza kusema tunanijua na ninjua aje bana. Mimi nakujua vizuri sana. Sasa kama wewe umepoteza fahamu, mimi sasa sijui. Juu tunakujua. Sasa ndio mkisema hapo wapi? Hata sasa hujakuja na mtu. Si ameingia, si uache maneno mingi bana. Huyu ndio mnajuana eh? Mimi simjui. Mimi sijai muona huyu. Huyu ndio ulikuwa unasema uletewe. Mam shuali. Sijai muona. Mimi tunajua na wewe kweli. Unanijua kweli? Guy. Mimi sijai muona. Daktari nakujua. Mimi simjui. Daktari. Mimi huyu simjui. Simjui. Simjui hata wewe sijai muona. Vile tu unasema unujui pia unasema unujui. Unajua ile kitu amuelewi, ile kitu amuelewi hapa. Mimi nahudumia watu wengi sana. Unaelewa? Mimi nahudumia watu wengi sana. Na nitashinda tu kuambia. Watu wanaweza kuwa wananijua lakini mimi siwajui. Na wewe nitakwambia, nitashinda nikikwambia. Usipoongea ukweli utashinda. Hakuna ukweli mwingine mimi naweza nikasema kwa sababu hiyo ndio ukweli. Si tunapata kwa mezi. Ni sawa. Ni sawa lakini mimi simjui huyu madam. Unataka kusema umjui? Hebu acha kwanza jitambulishe at least hata nijue kama. Nimesikia umesema unajua ni daktari. Mimi ni Claire. Uliniona wapi? Wewe daktari. Si wewe ni rafiki wangu kwanza. Yaani wewe hakuna mtu unajua, hakuna mtu akare na ujui. Wewe ni nani unajua? Hapa nyinyi mnataka kuniingiza kwa mix na siwezi kukubali. Siwezi nikakubali kitu sijui. Huyu mwanamke mimi simjui. Labda kama tushaionana.
ikawa tu shughuli zangu za kazi. Hapo mimi sikatai. Hapo kuna watu wana visit. Kila time watu wana visit. Watu wengi wana visit. Wewe ndio mtibu na wanaenda. Huyu ni best yangu. Kivipi best? Ni rafiki yangu. Alava. Kutoka lini? Yes. Kutoka lini? Tuana na Eri. He's my love of course. Ni yani yes. Yani mimi najua kutengeneza mambo. Eh? Nani wewe nilipata mliua na yeye ukamweka lini? Hadi uko na confidence ya kusema ni your love. Yes. Lazima namwambie story yote. Dani mwenye alinanga katalo, si wewe unamtafuta kwa katalo. Sio muambie. Nini mtasoti mambo yenu? Nini msoti mambo yenu? Wewe mimi siwajui. Wacha wao wasoti mambo yao. Mimi niachie niende sasa. Basi una mimi mambo yao siwajui. Sijui mambo yao wanafanya. Ulikuwa na plan kuniua juu babangu hayuko. Juu alianza. Mimi si travel. Wacha wao. Hawa kuna shida zao za kifamilia. Huyu ni mtoto wako? Eh, this is my daughter. Na huyu ni mamako? Then hawa kuna shida zao za kinyumbani. Mimi sijui naingilia wapi. Hebu tuambie ni useme kweli mimi sijui naingilia hapa. This is my love. Wacha tu hebu tafadhali. Kwa client wake kwa na tafadhali niangalie na tafadhali niangalie vizuri. Tafadhali niangalie vizuri. Niangalie vizuri. You're speaking too much. Nyamaze. Bwana wewe unyamaze. Tunaongea na huyu. Ni sawa? Eh. This is my love. Mm-hmm. For almost 2 years mm-hmm. after baba yake kwenda Qatar. Na ndipo unamkana. Wewe sema ukweli. For 2 years. Speak the truth. Wewe bongea ukweli. Una shida? Si babako aliandanga akaniacha. Tafadhali ona, tafadhali madam. So mmeona. Wewe unajua aje kwa nuka kikamgani? Uko na uhakika mgani? Ni si nyinyi mwende mkasoti. Na at the same time uko na relationship na your daughter. What? Siwe tulipata hapa kwa message ukiambia huyu venye mnanipangia. Wacha nikwambie wewe uko inadai sijui ama uko kwa giza ama uko wapi ama inadai ile mama wewe. Mm. Your relationship with my daughter. Wewe usinilete. Sijui. Your relationship with my daughter. Mimi sikujui na sijui what you are calling your daughter sijui. Your relationship with my daughter ni daktari. Hao watu ndio wana create mambo zao. Mambo gani? Mimi sijui. Mimi msichana wako kama washaikuwa na. Wewe unatoa huyo. Huyo ashaikuja kwangu. Na akalala huko. Lini? Kwa hivyo sacha kwa maana hiyo wewe unakula then, kanga na unakula nini? Wacha wacha story. Wewe unalala kwa kwa ni kwa nafa na laranga wapi? Simza unakula kuku. Simza ujeshimu. Hiyo ni matamshi gani atamka hapo? Unalalisha huyu kwa sababu kwa sababu bwana. Jeshimu bwana. Nani huyu? Mimi sikujua aje kukuja. Huyu? Alijua aje kwako? Nilikuwa nimempatia location. Aha, afakuja fanya nini? Nilikuwa nimeenda kwa hospitali yake. Akaniambia in case something needs to happen. So nilipatia location na wacha nikwambie mimi. Ulikuwa umeenda hospitali kufanya nini? Nilikuwa ngana mimba. So nilikuwa naumwa na huko. Aha, alafu sasa akanipatia dawa za kutulizia uchungu mimi nikaenda kwa hiyo hospitali. Ndio mama yangu alienda tu. Ni mama yangu aliniambia. Aliniambia ende hiyo hospitali. Sikiza. Sikiza mzee. Acha sikiza kwanza. Ngoja. Kidogo tu. Kuna kitu nataka kusema. Nitakupea dalili yako. Alafu. Sina wewe ulinituma kwa. Alafu mimba ikaenda aje. Ulinituma. Eh, mimi this is my doctor na nilimwona ndio maana nilikutuma kwake. So huku kamwambia nipatie pills fake. Hapana, nilikwambia uende utreatiwe. Alafu kwa sababu sasa hizo pills zenye nilipatia zilikuwa za kuabota kanda na yeye ni za kutuliza pain. Alafu kaenda aje ukaabot. Si ni kutoka ilitoka. Si alifanya wewe. Hata kujifanya ulifanya. Wewe sikiza. Ilitoka ama ni CS ulifanyiwa? Mimi hakuna CS nilifanyiwa. Mimi ni pili za. Daddy si alikonfirm na akaona kidoda ya CS. Ndio katolewa uterus. Bora. Hadi uterus una. Unajua sasa ndio maana nilikuwa namwambia. Sawa. Daktari hana makosa. Sikiza. Sikiza. Let me tell you, mimi kama daktari uliniharibia mtoto. Moja kwanza, sikiza madam. Mtoto mgani mimi hata kwanza. Daktari swali moja. Patient akikuja kwa hosi, kuna ile pahali huwa mnaandika. Ametibiwa wapi? Ametibiwa wapi? Ni nini ni dawa gani amepewa? Ni kweli ama si kweli? Ni kweli. Tukienda kwa hiyo hosi yako, tutapata details za huyo. Mimi simjui. Labda utafute. Ulisa. Tenda tutafute. Fela utafute. Ni kutafuta. Siwezi nikasema ati ziko. Kila detail ziko. Na what happens, mimi naweza toka kulingana na vile afya ya mtu iko. Kama tuseme kwa mfano mtu amengojeka.
sinazaenda kumuona kwake na nimtibu. Kuna makosa hapo. Lakini sijui kama ni kwake sababu mimi naenda kwa watu wengi pia naweza kutembelea hata wewe ukingojeka. Na nitumwe na hospitali niambiwe kuna mgonjwa pale. Wakati hata mtu amengojeka tunaitwa na ambulance na tunamuendea kwao. Kwake kwake kama hajakutumia direction. Unaona ni kama ndio najaribu na kwa nini jamaa shikanishi vile nasema? Wewe uya kuna pole askia. Nasema hivi. Uelezee vizuri. Sikiza, sikiza bwana, sikizeni na msiniharibie time tena. Wewe ongea. Sikiza. Ndio nasema hivi. Mimi kutembea kwa watu sio issue. Kwa sababu gani? Sasa hivi tuseme kama kuna kitu imetendeka kwa boma ya mtu. Si mimi sisi tutatumwa. Si mimi nitaenda. Tuende na ambulance tumchukue kwa mfano. Na kupatia kama ndio maana nataka nikuambie huyu simjui kwa sababu mimi nimeenda kwa boma mingi. Hata leo sasa hata kitu ifanyike utasikia nimepigiwa simu naomba daktari uko wapi? Kuna kitu endea, enda uchukue. Kama huyu mtu anahitaji kutibua kwake, kwani shida iko wapi? Mimi sijui, na ndio maana nasema na nitarudia tena. Huyu simjui. Kwa sababu mimi labda hata kama anasema nilienda kwake akiwa mgonjwa, mimi sijui. I don't know. Kwa sababu hiyo imekuwa kazi yangu. Si lazima tuko hospitali tu. Pia tunaenda kama mtu amegojeka. Na hawezi amka kwa kitanda yake. Tuenda pale tunamwangalia. Tukiona ni lazima apelekwe achukuliwe ambulance apelekwe hospitali. Anapelekwa hospitali. Lakini ulipeleka wapi utelazi ya mtoto wangu? Utelazi gani? Hiyo yenye ulimtoa. Mimi sijui kwa sababu mimi ni mtu wa operations mingi. I do operations. Ulipeleka wapi? Mimi I do operation kulingana vile mtu wako. Unanielewa? Hata sio kingojeka kitu ambacho mimi nafanya. So wale watu wote ambao nimefanyia yes. Wengine ulimtoa uterus without her consent. Mimi naweza jua. Do I really know kama nilimtoa ama sijamtoa? Inaonekana. Utaeleza profession yake udaktari. Hakuna mambo kakwenda. That's what. No, hata sio ukienda hospitali. Hata sio ukienda hospitali sasa hivi. Unataka kumfanyia kumfanyia actions zako. Wewe ni huli sema utolee uterus. Ninaweza kusema nitolewe uterus. Kwa hivyo ukienda kwa patient unamfanyia mambo zako vizuri unafikiria. Jumesoma. No, inategemea na vile kuko, my friend. Lazima kila hata kama kazi yetu tunafanya lazima mtu asign. Kila kitu. We don't just do things. Wewe waacha mambo, waacha mambo. Wacha juu ya vitu zenye ulimkoni. Mimi sikukoni mtu. Nilikuwa nawaelezea tu process vile kuna kuanga. Lakini mimi sikukuna mtu nimeikoni. Mali iko hapa. Wewe tumepata unapanga kuua mtoto wako kwa nini? Ukisema uko na watoto wewe. So huyu ndio mna plan yake. Watoto wangapi? Watoto watano ama wamesema watoto wangapi? Ni watatu ama ni wangapi? Eleka mzee wa watoto watano. Sijaidi tilijue. Watano. Mko mnakuwa watano. Tukua watano. Na ukasema hata huyu mkiua venye mliua Ken, sijui na mama hia. Tukasema tukiwa na nani? Na unajua sasa hii ni mambo ya familia. Sasa mimi nahusika. Na hujui. Tuache ujinga bana tuongee kweli. Ajuni kuulize. Mimi vile nasikia hii maneno ni mambo ya familia na mimi nahusika aje. Na ni vitu gani mnaongelelea hapa? Mimi nahusika. Wewe tumepata nini kwa simu yako? Mimi nahusika nini? Ni vitu gani mnaongelelea hapa? Mzee mimi nahusika na nini? Tumepata boti ya lapas. Mimi nahusika na nini hapa? Na ndio maana kila time nimwambia from the beginning kutoka jana. Nimwahi kuambia mume ni wastia time yangu bure. Atiana mali basi wewe. Hakuna mali mimi niko nayo. Na hakuna kitu, mimi najua. Mali kwa nani? Na huyu mwanamke mimi simjui. Na kama namjua labda tu ni patient kama wale wengine tu wanakujaga kwa hospitali yangu. Hivyo. Kwa sababu unijui? Mimi sikujui. Yes. This is my love. Mimi namjua tu hivyo. Mimi hata sijui mali mnasema conman. Mimi namjua tu kama mpenzi wangu. Kwani siku hizi kumekuwa ghost lovers? Kumekuwa na ghost lovers? Mtu tu akiwa amelala usiku anaota na mtu na anakuwa mpenzi wake. Mbona sijachagua huyu ama huyu nimesema wewe? Sijui kwa nini. I don't know. Wewe ndio kuna wewe ndio unajua ni kwa nini? You have your reasons. I do not know. Wewe daktari unaonekana unacheza na akili. Hakuna mambo ya kucheza na akili za watu hapa. Hakuna vile mtu anaweza kuja hapa akae chini aseme wewe ni mpenzi wake. Anaanza kukopoa mtu wake. Eh, hizi ropokwa. Wewe ni mpenzi wangu. Wewe ni mpenzi wangu. Eh. Wewe acha kudanganya bana. Sidanganyi nasema ukweli. Ongea kitu yenye unajua. Mimi najua wewe ni mpenzi wangu. Wewe kama uko na unajua shida acha niwaambie. Wewe unasema kila kitu. Sawa. Mimi hakuna mambo. Anasema hakujui. Tueleze venye vitu basi mliuza. Mama Kale, utaenda jela na mtoto yako. Utauzia jela. Eh, wao aende jela hao. Hao ndio wanajua vile mali ilipotea kama kuna mali ya mtu ilipotea. Kama kuna vitu ya mtu ilipotea. Hawa ndio wanaweza kuwa wanajua.
wewe ndio unajua maziko. Mimi na wewe na huyu ndio mnajua maziko. Boma yenu ikiharibika mimi ninatokea wapi? Wewe ndio ulikuja. Hayo hiyo ni shughuli zenu. Akisema. Hiyo ni shughuli zenu. Kama mimi naende tunajua kwenye ziko na mna plan kuniua mficha evidence. Evidence gani hiyo mnataka kuficha na mimi? Hata kusema tunataka kukuua. Hata si mimi nilisema. Hata si mimi nilisema. Yaani ulikuwa niletee watu hata wajielewi. Umeniwestia time tena leo kuniletea pia watu hawa hata vitu. Toa vitu. Mimi hata sikujua na wako na mimi hakuna mali ya mtu. Hata sikujua wewe ni conman. Hata sikujua wewe ni conman. Wote tukifanya ina direct kwako. Yes. Mama anasema ni your lamb. So hakuna kitu unakuwa umemficha. So vitu ni uko nayo. Kama anasema ni uko nazo ni uko nazo. Na wewe unathibitisha aje ni mpenzi wangu? Si anasema? Si ndiye anasema. Na yeye unajua kusema sio issue, hata mimi naweza sema kitu. Tuambie basi umekuwa mkipatana naye wapi? Huyu tunapatananga na yeye kwa mahoteli, akitoka kazini, tunapatananga na yeye. Huyu ni mimi nimekuwa client wake for long. Hapo ndo tulijiunga. Tunasikia? Tafadhali tunasikia tu ame. Hapo ndo tulijiunga. Ameclarify vizuri, ni client. Tuwa mlimiti na yeye. Ulimpelekea chakula asubuhi jela. Uko sawa? Ndiye. Lakini sasa hii hakujui. Sema kurunga. Ndio kave mali sababu. Mimi ndo nilienda kwake na nikampelekea hadi simu alikuwa amenyanganywa. Umesema wewe ulikuwa client wake. Hey. Na yeye anafanya kazi hospitali. Eh. Hey. Client yake. Sini ndo maana nilikutuma huko. Client wake na daktari. As in the moment I'm sick, ni watoto wangu wakikuwa wagonjwa na wapelekanga kwa huyu daktari. Na hapo sasa hakuna kitu kingine kwa hiyo. Ndio maana nilimtuma kwake. Ndio najua ni daktari mzuri. Na mbona akanipatia dawa fake? Wewe na unashinda kila time ukisema ndawa fake. Kwani hujasoma? Unashinda ukiambiwa watu watindawa fake hapa kwani uwezi suendo wangani? Aya, si kama sayo kuna majina zingine za madawa mtu wajuwaki ni dawa ingani. Dawa ngani kwani sayo si ukiangia kwa Google na unaangalia? Prescribe watu dawa, hata watu wengine wa shughuli zao. Siku hizi unataka kukaa tu. Wewe unataka kukaa tu kivile tu na kuacha mambo ya ukaa. Dawa fake. Analog. Nini kwani hata yes, kwani hajasoma ajue. Unaweza kuona huko kwa daktari ukampea dawa fake. Mimi sikumpatia. Mimi ndio unajua nini amnielewi. Mimi hakuna siku nishiepea mtu dawa mbaya. Na huyu to start with that nilianzia kusema simjui. So siwezi nikasema ati nilimpatia dawa mzuri ama fake. Ndio mimi sijepeana dawa fake. Na simjui. Hata brand ya ndugu ya hospitali yake inaitwa Katumbi Hospital. Acha nikwambie na usijaribu kuharibu jina ya mahospitali bana. Tafadhali. Ndio ndio kwa Katuni Hospital. Tafadhali. Kasiri na yeye ni Katuni. Wacha mambo ya. Sio hata amenistua sana. Ni Katuni. What is this? Mama Kale. Hospitali yangu inakuhusu na nini? Utaenda sasa. Sio ndo wazishi yako. Ndo wazishi yako. Nakwambia huyu mzee ako na pride kubwa. Sasa ndo wazishi yako. Tuimaliza. Sasa kutoka hapa tano. Wewe unaanza kusema hapa ati tunajuana. Eh, hey. Nasema tunajuana juu sasa sasa umeona tu umemulikwa. Nini ndio mnafanya huyu mwanamke ashtuke? Mnamwekea mataa hapa anaanza kushtuka. Anza kushtuka na kuanza kuropoka na kusema vitu vya ujui. Sishtuki na silopokwi. Otherwise hata simu yangu ikiletwa iko na namba yake na nilikuwa nimempigia jana. Na mimi ndo nilimpelekea. Na mimi hatu kuchat, nilimpigia simu. Nimeona saa hii. Zilikuwa mzuri. Huyu ana contradict. From the word go miss gender outside the Nigeria. Nipe simu yangu uone. Niko na evidence. Mimi tunajua na evidence. Lakini sijajua huyo conman yenu na huyu. Hawa jana walichukua simu yangu. Hawa. Labda ni wao walikuwa na chat na wewe. Huyu alichukua simu yangu huyu na huyu mzee. Walikuwa na simu yangu after kukuletea. Mimi sijui hata leo ndo nimeipata. Sijui simu yangu. Usiku wote na asubuhi unajua ilikuwa wapi? Wao walikuwa mali simu yangu ilikuwa. Si hawa ndio walikuwa nayo hawa. Mimi sijaona simu yangu hata ndio haina moto. Sijaona simu yangu kutoka jana. Unasikia maneno? Labda hawa ndio hawa na walichukua mpaka hata wakati force nikawaekea hata sijui kama walizima. Labda wali. Wewe waacha bana, wewe nawe nyamaza bana. Siwe ndio kwenye simu yako. Nikuweke kwa moto. Mbona unadanganya? Hiyo simu kutoka jana haijakuwa na moto kwa sababu mlinishika usiku. Umetoa wapi kama? Sisi sasa nimepewa polisi vile tu nimetoka. Vile tu nimetoka ndo nimekuja na ina moto. Na unasema tulichat wewe saa ngapi? Si message ziko kwa simu yako. Sasa si message juu labda ni huyu jamaa alikuwa na chat na yeye. Ulikuwa na chat na huyo sio mimi. Message hizi mkichat itoki namba yako. Ndio, huyo ndiye alikuwa walikuwa na simu. Namba ya huyo. Huyo ndio wewe ndio ulikuwa na simu. Nyinyi ndio mlikuwa na simu. Ama ni huyo mzee alikuwa na maana ndio alikuwa na chat na yeye. Na polisi. Si ndio?
Alafu unasema mimi njana, mimi njana nikitoka hapa sikuwa na simu. Huyu na kijamaa kingine hapa kinakaa kuanguka ndicho ndio alichukua simu yangu. Mimi sikuwa na simu. Au siku asubuhi sasa ndio nimekuja na hata ina moto. Boss. Simu yangu hata ina moto. Mama Karen, mimi nimeona vizuri nikipeleka simu yangu ichajiwe. Juu sikuwa nayo. Hakuna kitu mlifanya mkauza wa shamba ya wenyewe. Ama mkauza gari ya wenyewe. Hakuna. Hata sijui story kama hiyo ya kuuza gari. Si mimi niishie. Si story imeisha. Si amejisemea. I'm free. Mzee, si mimi niko free. Free kwa nini? Si mimi niishie. Si amejisemea. Hakuna kitu niuza na Azimio. Hakuna. Simio. Ngoja bana, ngoja. Wacha bana, relax. Wacha bana. Wacha bana, wacha mchezo bana. Sasa tena umeanza tena. Umeanza tena zile vitu za jana. Jana zitatumika kama evidence. Si nini tena bana? Zikope kwa. Mbona mnataka kuleta vita hapa bana? Kwani mwezi muamini? Si niliwaambia akikuja hapa atasema ukweli na amesema ukweli. Kuna kitu mimi kuna kitu niliuza na wewe. Hakuna mali tuliuza na wewe. Wewe mwanamke ongea ukweli. Hakuna kitu tuliuza na yeye. Unaweza wewe unyamazie. Hatupasi kuongea na wewe. Kwa nini? Napaswa kuongea na Dan. Wewe unakudia wapi hapa? Na Dan ndiye nani? Who is Dan? Mtoto wake mwenye anasema mali ni yake. Kijana yako. Kwa nini mwanamke anakuambia ati unyamaze? Ananiambia nyamaze sijui kwa nini. Mimi naongea na wewe, napaswa kuongea na Dan. Basi huyu nyamaze. Ndio maana nilikuwa nawaambia kutoka njiani nimeishi kumwambia nyamaze na asikie hapa ya Dan. Dan ya asikie. Dan akuje si wewe. Kwa nini? Wewe unakuja kuniambia nini? Kwanza hiyo shamba unatoa mimi ndio nilimpatia. Hizo vitu ni zangu, shamba ni. Acha Dan akuje ajisemee. Acha yeye akuje ajisemee. Hatupaswi kuongea na wewe. Napaswa kuongea na Dan. Ah, kuna kitu kama hiyo. Mimi ndio nafaa kuongea sababu Dan hayuko mimi. Kutoka njiani huyu mzee amekuwa tu akiniharasi. Nikimwambia tu anyamaze na asikie ndio huyu. Pia huyu ameona tu uko na unaongea vitu hata uelewi unaongea kuhusu nini. Mimi niko hapa kwa niaba yako. Unakuja kumtetea kwa niaba yako. Sili kijana wangu. Unako busy mahali yuko. Tena hapo busy ngoja atoke. Hiyo sio vitu za mzee. Nyamaza hata mimi zangu. Vitu ni zake. Vitu ni zako ama za mtoto wako tena? Zangu. Tena si za mtoto wako. Hata huyu mzee. Yeye hapo ni gari shamba ndio mimi nilimpatia. Huyu mzee. Copy hizo messages zangu. Huyu mzee, ai. Zitatumika kama evidence. Simu yangu hata ina moto bana. Zitatumika kama evidence kotini. Kwanza nipige nione kama nitapigia watu wawili bana. Naona kama kuna mtu amejaribu kunipigia. Wewe unashinda kusema mzee anafanya vibaku kwa hapa. Peana anafanya nini hapa? Wewe kuna vitu za huyo baba sijui ni baba nani? Uko na vitu za mtoto wake akuze hapa. Acha nikwambie madam. Sikiza. Madam sikiza. Jana hao watu wameniharasi hivi. Wakisema mimi ndio niliiba vitu za Sikiza bana. Ngoja kwanza nyamaza madam. Si nyamaze. You talk too much bana. This is not the right time. Huyo wakaniharasa sana na huyu mjamaa. Na jamaa mwingine. Na hii jamaa ngoja bana. Waras. Tenta kungoja. Hiyo sasa ndio kuharasiwa. Uje huyu mko nayo. Si ngoja kwanza. Hiyo mko nayo. Si watu unaweza toa hii kabisa. Si ngoja kwanza niongee bana. Mbona unajirusharusha hivi? Jifanya ati venye wewe ni. And by the way, madam. Hata anahusika nini hapa? Acha nikwambie. Simama hapo. And by the way, usiongee kwanza. Unasema nisiongee kwa nini? Mimi nasijui nahusika nini hapa. Hata kwani mimi ndo nilichukua. By the way, jamaa usini. Mimi ndo nilichukua. Mimi ulinipata nikiwa na. Ngoja kidogo. Ah, acha mchezo bana. Naambia huyu jamaa sijaribu kuninguza tena. Usijaribu kuninguza tena. Jana mlinisumbua sana. La leo siwezi kubali mnisumbue. Kama huyu kama madam huyu mzee, acha nikwambie, huyu mzee anajiconfuse. Mara mali ni yake. Mara ni mtoto wake. Mara ni jana yake. Sikiza. Mali ni ya nani? Shamba mimi ndio nilipatia kijana. Sasa kama ulimpatia wewe unahusika na nini? Simu yake. Si ukimalizia ukipatia kitu simu yake. Kwani ukimaliza kitu simu yake? Eh? Simu yake si yakuja jitetea nasema shamba iliuzwa. Hayuko na hiyo karibu. Hayuko na hiyo karibu. Si ndio? Sasa nini sasa mnanionyesha hapa? What are you trying to tell me? Kila basi acha nitomboe siri kaa hapo, acha nitomboe siri. Tomboa siri, tomboa. Tomboa siri, tomboa. Acha nitatomboa siri. Tomboa siri. Kwani unaniangalia kwani tuko na siri? Kuna siri kwa hapa ndani. Tomboa hiyo siri. Kuna siri kwa hapa ndani nitatomboa. Tomboa. Gani siri? Tomboa siri. Kuna siri kwa hapa ndani nitatomboa. Siri gani hiyo unasema? Gani unasema? Kwani wewe ni mtoto siri tomboe? Unasema siri gani? Shida ukisema kuna siri. Na nilikuwa nawaambia vizuri. Kuna siri kwa hapa ndani nitatomboa. Wewe tomboa siri tujue. Ngoja mzee. Acha bona unaweza kuongea ni kama unashtuka. Hakuna kitu inanishinda. Na unyamaza. Kuna siri kwa hapa ndani na nitaitoa saa hii. Wewe boss.
Kuna siri kwa pande nne nitatoboa saa hii. Sasa usiseme, sema madam, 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 s
Na huyu madamu amesema kuna siri yako nayo. Gani yako nayo? Haya. Utatoa utatoboa siri? Eh. Simwambie basi useme sema. Sema hiyo siri. Gani? Yeye anapata kukaa chini. Hata mimi naweza penda, sana. Gani? Hata mimi naweza penda sana. Naweza penda sana kujua siri. Eh? Naweza penda sana. Wewe unakuja kunisumbua kitu. Ah. Wewe kuna siri yote unajua? Eh, kunayo. Hata hivi maneno yake imeanza kunisumbua akili deep. Eh? Kunayo. Unataka kujua sababu na shida nini? Yaani kunayo. Bona with bro kunayo. Kaya pale jini tu. Na bona huja, bona huyu mzee anashtuka sana anajua kisikia mambo ya siri. Bona imeanza kunisumbua akili. Na nani anakuambia? Wewe jamaa, mzee. Wewe ngoja kidogo, ngoja. Nani ameambia huyu mzee kuna siri na muhusu? Sukae chini. Nini unaruka ruka hapa? Kuna kweli kuna siri? Eh. Siri gani? Unaanza kuruka ruka nini? Simuongee. Waacha hivyo. Waacha hivyo mnania. Waacha tupata ni uoko na mali ya kijana wako. Wewe kwanza wewe ndiye mwizi. Wewe utapata ndiye mwizi wa mali ya mtoto wake. Vile ana bivu hapo. Huyu. Huyu ndiye mwizi. Siri, siri, siri gani? Mnanileta hapa mnaanza kuniharasa. Na wewe umeniharasa sana njana. Waacha tutaonana na wewe. Hakuna mali unaleta. Mzee, toboa hiyo siri. Waacha huyu aseme. Si useme bana madam. Kani hapo chini niwaambie siri. Siwezi juu mnaniharibia time. You are wasting my time. Simkae chini niwaambie hiyo siri. You are wasting my time. Mimi hapa tusikize. Kwa nini siende? Mnanisumbua akili. Watu waende. Waende kwani mbona waende? Kaa chini bana. Na story gani tumetengeneza saa hii? Tumetengeneza saa hii hiyo story. Tumetengeneza saa hii hiyo story. Tumetengeneza kaa hapa chini niwaambie. Hiyo story sasa hata mnanisumbua nyinyi. Mbona unaenda wapi? Kuja. Unaenda. Ngoja ngoja mzee kuja. Mzee kuja. Nenda wapi basi? Ah, kuja wapi? Nenda. Hiyo maneno ni bora naenda. Bora naenda. Na sasa bwana ulikuwa unaniharakisha hapa ni kama kwani kuna wenye mnazoana na yeye? Kwani WhatsApp? What is up? Sasa itoa kama yuko hapa na msini haras. Ni nini mbaya? Aito ya kuja kae hapa. Unaona vile nilikuwa nawaambia wewe? Unaona vile nilikuwa nawaambia jana? Eh? Hapana, madam toboa siri. Ah, usinisumbue. Kuja bana. Leta mic yangu wewe. Unaenda wapi na mic yangu? Hebu jaribu kuniara. Usimwone watu wako vile wamefanya. Nilikwambia walete hapa. Boss. Wewe. Uko na lipi la kusema? Unajua utanilipa hiyo masao umeniharibia. Wewe niondokee hapa. Eh? Na wewe? My guys. Nisikia tu mtu amesema atananijua. Tulia. Ngoja, ngoja. Ngoja na wewe nini unasema? Nasema wewe utapambana naye baadaye. Wewe niharibia time. Unaona niliwaambia vizuri. Tuongee ukweli. Niliwaambia ukweli sana. Itakuja kujulikana. Mimi sio mwizi na siwezi iba mali ya mtu. Ndio ametoroka. Okay. Si mzee ndio amekimbia. Asijui amekimbia na nini. Na niwaambia. And I told you. Anakimbia tu ya mali. Mimi sijui. Sijui huyu kuna siri na tobolewa hapa mzee ndio amekimbia tayari. Wasting my time. Pia nini kwa? Wewe utanilipa. Hiyo mambo yote ni ya huyu jamaa na huyu na kamera zake. Mama, unasikia huyu mara huyu ni nini inaendelea huko? Wewe siku nyingine. Hiyo ni siri gani? Wewe siku nyingine. Usiwe ni sumbua. Ni point kwa sababu najua. Usiwe ni sumbua. Lakini daktari, tusiwe kutana hata kama hata kama nakutibingi usiwe kuja kunikutibu tena. Unafikiri hii ni mambo gani? Hii ni mambo gani? Hii ni mambo gani mnaniletea hapa? Mambo ya kipuzi kabisa. Jana mzee karibu aniue akisema ati ni huyu. Ananipata mimi niko kwa shughuli zangu. Je, huyu hapa amekimbia na sijui ameenda wapi? Yeye hapa tu fanya. Je, huyu hapa mzee amekimbia saa hii hapa? Atisikia akisikia mambo ya siri inatobolewa.
Na wewe unaanza kusema tunanijua hapa. Nakujua vizuri. Na kama unanijua mbona mwenye bwana mwenye alikuwa amekuja kuclaim ati kuna mali ya mtu imepotea hapo hapo. Mbona utajua mbona imepotea? Mimi sijui kwa sababu alikuwa hapa anajigamba hapa anakuja kutafuta mali ya mtoto wake. Na sasa hivi yuko. My guys, I'm totally confused. Mimi wacha niishie bana. Wewe usiniambie tena siku zingine tena. Na usiniite tena. Kweli itajulikana, aenda. Sitaki kujua. Bora tu wewe nikikuita unakuja. I'm telling you the truth. You'll pay me. Bora mzee ameenda. Unalipwa. Bora mzee ameenda si wewe. Ndio, sio maana nilikuwa nakwambia na ndio maana niko na kati hiyo kitu. Takosana na wewe. Takosana. What is that? Usiniite tena hapa wewe. Sitaki hiyo maneno yenu. Unasikia? Unanitia mtu hapa jamaa anakimbia akiona mwanamke mwingine hapa. Hiyo ndio mko mnafanya hapa. Guys, I'm fully disappointed. Sijui nitafanya nini. Mr. Dan, kwenye huko. Tigiza kichwa bana. Niambie utafanya nini. So guys, kindly make sure you subscribe, like, share, and comment. We love you. We salute you.